Karibu tena mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Dira ya Wiki huko kwenye sehemu ya Mizani ya Wiki. Bado niko na Anton Olwoch, mheshimiwa mbunge wa Madhari, pamoja na Joseph Kioko, mchambuzi na mkereketo wa masuala ya siasa wa jadi. Swali ni je, vita dhidi ya ufisadi vinazaa matunda ama ni geza geza beza beza tu za hapa na pale? Vita dhidi ya ufisadi, je, vinazaa matunda? Tomkin Baraza anasema waliotajwa kwa ufisadi na wako serikalini kama mawaziri wanastahili kujiuzulu mara moja ili kuwekwa ndani alafu uchunguzi uendelee. Alafu Masinjeria anasema kwangu mimi hakuna matunda yoyote, tunaona tu porojo hapa na pale. Eric Tanui anasema bado lofti, hii ni hujuma tu dhidi ya kabila fulani. Mbona injinia Njoroge, Mudhama na wengineo wa upande fulani wanatembea tu kwa raha zao? Haya masuala ya ukabila ndio tuyazungumzia, alafu Eric Tanui amejitanua kama jina lake Tanui kuzungumzia hivyo hivyo. Alban anasema itachukua muda mwingi sana ili tuone hayo matunda, kwa hivi sasa machache yanaonekana. Na somo jumbe wa mwisho, Owaga Amos anasema ndio matunda yameanza kuonekana, na lakini shida matunda hayo yako na vidudu. Ujamaa anamaanisha nini Kioko? Kitumbua kimeingia mchanga. Anasema matunda yapo lakini yako na vidudu. Ama mimi nadhani midterm mwaka wa 2013. Aha. Uhuru alienda bunge akapeana listi ya tume ya ufisadi. Naam. Akasema waliotajwa katika hii listi watoke serikalini. Orodha ya aibu. Orodha ya aibu. Kama wewe umetajwa toka, utajitetea ukiwa nje. Naam. Kama wewe msafi utarudi. Kweli. Siku yako ikifika. Sio? Leo hii watu wengi wametajwa. Uhuru anasema nenda kwa DCI ama DCI anawaita waandikishe statement. Ile fimbo ya mwaka ule, orodha ya aibu. Kama ingetumiwa wakati huu. Hata kama matokeo si yale tutarajia. Naamu. Mtu kusimamishwa ofisi. Mtu akianza kuona waziri fulani ametoka kwa ofisi. Mtu akiona katibu mkuu fulani ametolewa kwa ofisi. Mtu akiona mkurugenzi CEO katika parastatal ametolewa kwa ofisi. Naamu. Kwa sababu ya hisia fulani. Hata wale ambao wanataka kuhusika na ufisadi watakoma. Hizi ufisadi ulianza kitambo. Na hatuwezi umaliza siku moja hata na vita. Unasema fimbo bado haijatolewa. Fimbo haijatolewa, fimbo yafai itolewe. Atoe fimbo ndio sisi tujue hii yake si kupayuka, si kulia, si nini. Ama domokaya. Yeye hafanye, aseme wewe toka. Naam. Ndio tujue yule mwingine ataingia atafanya nini. Yule waziri Echesa alifutwa kwa sababu ya kupiga siasa. Alitolewa kafara. Sasa ukipiga uzani Echesa yupiga siasa wamfuta. Huyu mwingine yasemekana ameiba bilioni 20 na. Nikusemekana tu. Kama vile Echesa tunasema alikuwa apiga siasa mazishini. Na. Mazishini kwao. Mimi sikumuona Echesa ukambani. Kwa hivyo ana haki kwenda mazishini. Ana haki kwenda mazishini. Lakini anachoongea ndo kinatiliwa shaka. Sasa kama ameweka uzani mkubwa katika siasa akamfuta Echesa, basi awekelee uzani huo pia katika hizi vita dhidi ya ufisadi, atuambie nyinyi mumetajwa, wewe Rotichi na PS wako. Wewe nani na PS wako? Wewe nyinyi hebu tokeni kwanza. Tokeni. Mkiandika hizi statement. Sasa wewe mdogo wako DCI anakuita. Sio? Wewe unaenda Kiambu Road na bendera ya serikali. Askari unamdhalilisha tayari. Askari kwa geti ya DCI anakufungulia na kupigia saluti. Si hata anakuambia upaki nje ya Kiambu Road utembee. Maana wewe mshukiwa. Wewe yakufungulia askari yakupigia saluti. Ukiingia hapo watu wamepiga foleni wa hizi simila na wewe ama washukiwa kama na wewe, wewe warukishwa kiu uende ukamaliziwe. Ukiingia ndani utakaa kwa boardroom ama utakaa kwa benchi kama watu wale wengine. Ndio maana anasema matunda yako na vidudu ndani. Sasa na mheshimiwa Waswahili wanasema ukitaka kumua nyani usimtazame uso, utamuona mmefanana muonee huruma. Raila Odinga amejitokeza kuzungumza hadharani na kutoa mifano ambayo wengi wanasema inamlenga Ruto. Jana vile vile naibu rais William Ruto kazungumza na akasemekana ana wajibu aliotangulia kule Kirinyaga. Hii vuta nkuvute kati ya viongozi hawa wawili inatoa picha gani katika taifa letu? Ya kwanza nimeanzia nikisema kwamba mazungumzo haya na tamshi haya dhidi ya ufisadi haukuanza na Right Honorable juzi. Na hazilengi Ruto. Yeye sababu yake kubwa ya kuzungumzia hii ni kwamba
mambo ya ufisadi inathiri sisi kama nchi. Mm-hmm. So kama itakuja, iwe jina iliyotangulia hapo mbele ni ya Ruto, ataitamsha. Mm-hmm. Kama itakuja ipate ni Oluoch yuko pale, atadili nayo. Mm-hmm. Kama jina ya ufisadi imepakwa jina Ujaluo, basi tutadili na huyo mtu anaitwa Mjaluo. Mm-hmm. Wakiona ni Wajaluo, so long as sisi tudili na mambo ya ufisadi. Amezizungumzia, Nyani ni wale wale, Wanaiba tunawajua. Eh, Msituni ndio umebadilika. Msituni wa kwanza ulikuwa unaitwa NYS1. Raila akazungumza wakazipuuza, huyu ni mtu anakuja na porojo na fitina. Mm-hmm. Na vitandawili. Naam. Ikakuja NYS2 wakajibu vile vile, huyu ni mtu ni kwa sababu tulimshinda katika uchaguzi uliopita. Ikakuja Eurobond pia ni pesa ilienda ikarudi kama upepo, ukitaka kuifuata unasikia ati ilienda kwa sereka, kwa wizara hii na wizara ile. Mm-hmm. Sovereign bond kitu umeenda kule uka nini, hauwezi kuja kuzitumia kwa mambo ya kulipa mshahara. Hiyo ni pesa lazima ukuje uweke project. Mm-hmm. Uwezi kuja ukasema tumeipeleka kwa wizara hii na kwa wizara ile, ukifuatilia ni kwamba imeenda kwa recurrent expenditure. Mm-hmm. Haifanyiki vile. Ikakuja zikaendelea zote zinatajwa, ikakuja wanazipuuza. Mm-hmm. Tofauti wa sasa ni kwamba wameshikana pande moja wakizungumza kauli moja. Mm-hmm. Rais akisikia, Raila akizungumza, anasikia na kuna serikali nusu, zaidi ya nusu, wanaipatia uzito. Ile lilosemwa na Raila. Ile limesema na Raila. Mm-hmm. Tafauti ni hiyo hiyo peke yake. Mimi lakini nina, misitu ni ile ile, Nyani ndo tofauti. Misitu ni ile ile. Na kama vile amesema kwamba ni sharti sasa rais atoe kiboko. Ah. Aitumie. Ndiyo watu wakuje wajue kwamba rais kweli ana ile nia. Mm. Sio tu ya kuzungumza lakini kudili na hiki. Vijana pale mtaani wanaita nyaunyo. Vile aliye nyaunyo ile aliyetumia kwa Echesa na atumie naye kwa hawa. Mm. Na mimi nina hakika na sizungumzi kwa sababu niko na chochote ninatafutia ama nina utafauti. Mm-hmm. Na deputy president. Mimi nina hakika kwamba angeambia deputy president atumie ile nyaunyo kwamba wewe step aside kwanza. Mm-hmm. Nina hakika 60-70% ya mambo ya corruption ya Kenya itakuwa tumedeal nayo. Naam. Nafahamishwa dakika zinatokomea kweli kweli. Mm-hmm. Kioko, kwa kumalizia tu. Mm-hmm. Handshake imekuja imeunganishwa na ufisadi. Inaonekana hawa waheshimiwa wetu wa ODM wanafaidi zaidi kuliko upande mwingine, manake mianya imeanza kuonekana. Mm-hmm. Wanajitokeza hadharani wakipingana Oscar Sudi, Alfred Keter wanagongana hadharani. Unahisi vipi? Inalenga ufisadi ama ni faida kwa waheshimiwa kina Oluoch? Mimi naamini ni muhimu uone vita zile Raila amepigana. Naam. Kutoka 1992 akipigania Kenya iwe multipartism, akipigania kwamba social justice, uhaki katika kila mtu, kila mwanadamu, kila Mkenya apate haki na usawa. Naam. Zile vitu ambazo zinahujumu mwananchi, Raila amekuwa mbele akipigania. Hata wakikuja kufanya handshake kesho, ndio mwaka wa kwanza. Mm-hmm. Tutafanya ile anniversary. Zile vitu zimeandikwa katika ile document ya building bridges ni vitu ambazo Raila anasema na Raila na Uhuru wanakubaliana kwamba hapa ndio sisi uwachenga wa Kenya. Mm-hmm. Kuna wizi, kuna siasa za kikabila, katiba hii yetu haiendi vizuri, watu wa Kamba hawajioni kama wako kwa serikali, Wadigo hawajioni kama wako kwa serikali. Mm-hmm. Ukienda kumtafuta Mpokomo hajioni kama yuko kwa serikali, na bado hii serikali inaitwa wa Kenya. Mm-hmm. Kuna mambo ambayo Raila amekuwa akiongea toka kitambo na wengine wanayasikia wanayakubali. Mm-hmm. Ndio maana yuwapigiwa kura. Mm-hmm. Wengine wanayasikia inawapa uchungu, wanasema huyu jamaa yuataka kiti. Mm-hmm. Leo hii amepata supporter mkubwa anaitwa Uhuru. Mm-hmm. Uhuru ndio rais wa Kenya. Yeye amekuwa converted akakubaliana na agenda ya Raila. Naam. Kwamba hii Kenya haiwezi endelea vile inafaa iendelee. Mm-hmm. Sasa katika hiyo hali ya kukubaliana, wale ambao hawakuwa wanakubaliana na agenda ya Raila, unajua wametengwa. Mm-hmm. Manake Uhuru na Raila wamechukua agenda moja. Naam. Kama wewe huhusiki katika hii agenda, ama wewe kila wakati ukiangalia hii agenda, mm-hmm, unaona inakupiga wewe. Naam. Hapo ndio shida inaingia. Kwa mmoja wapo ya agenda ni ufisadi. Mheshimiwa, faida kwenu, mnafurahia kina Sudi na Keteri wakigongana ama handshake inapiga ufisadi kama inavyohitajika na kuonekana? Mimi ningejibu namna hii. Naam. Faida huo tuiangalie kama wananchi wenyewe watakuwa na manufaa tukipigana na ufisadi. Mm. Wanasiasa watazungumza na nimekuambia hiyo ni jukumu yao kisiasa. Wacha nikupatie example moja.
Sahi tunazungumzia bilioni ni karibu bilioni 20. Mswada lilileta bunge bado linakuja ya kutafuta 5% ya bajeti tuweze kutengea vijana. Naam. Vijana kama wa Madhare tuweze kuwapatia ajira, waweke stadium, waweke vitu zile zinaweza kuwapatia ajira. Budget hiyo inakuja kama bilioni 5 ama 10 kwa mwaka. Hiyo bilioni 5 ama 10 ukiangalia kama ni bilioni 5 itapatiwa vijana kwa kila constituency 290. Hiyo ni bajeti tunaweza tumia kuempower vijana kwa miaka 4. Hiyo imeenda na labda tuwezi kuirecover tena. Mm-hmm. Mimi nikienda bungeni takuja uambiwe kwamba hatuna pesa tutapatia vijana. So manufaa ya hii tunatakana tuulize wakati tutadeal na hii mambo ya corruption, nani the ultimate beneficiary? Mm-hmm. Sisi wenyewe ni wanasiasa tu, kwa kizungu tunasema tuko tu kwa stage tutazungumza. Mm-hmm. But who is the ultimate beneficiary when we deal with corruption? Mm-hmm. Ni mwananchi. Mwananchi. Yeah. Shukrani sana hapo kwa mwananchi, tumalizie hapo. Mwelekezi wangu, kuna dakika moja jumbe mbili ama tukafungie hapo? Aya, shukrani sana. Bila shaka mtazamaji, ni mizani ya wiki kwenye dira ya wiki. Nimekuwa na Anthony Oluoch, mheshimiwa mbunge wa Madhare, pamoja na Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, alikuwa kwenye ule muungano na vuguvugu la mageuzi mwaka 2009 na shughuli zinginezo. Naitwa Lofty Matambo, shukrani sana kwa kuweza kwa nami mheshimiwa, asante sana. Aha, tunamaliza hapo lakini usiondoke, napumzika kidogo. Nimeze mate 7:10 dakika, nirudi saa 1 kwenye taarifa za dira ya wiki. Endelea kutazama KTN News.